Merci. Ça va. On est Zaika. On a bien été. Natunasema, en tout cas, merci pour la fidélité. Kwa sababu wakati tunapochagua mtu tunakuwa na mzigo wa kumfatanisha miaka tatu. Karibu sana honorable Prosper Ndure Mitono katika mji wetu wa Butembo. Yake sababu muda umekimbia. Hii mimi nawaza kumtega masikio. Umefurahi kumuona? Ndio. Kama nimefurahi kumuona watie mkono juu. Patia asante sana. Kukua na mulisikia mwito yetu ya kuja kumfuata mwanabunge wenu Crispe Bindule Mitono. Amefika. Sivile? Ndio. Amefika. Na tulisema tutafanya leo mitingi ya kilite. Na ni kweli ndio mtapashwa mtasikia hapa. Ndio maana kwa autorisation yenu tunamsi mbunge Crispe Bindule Mitono asimame na awambie neno ambapo alitayarisha juu yenu na juu ya mwingine ya Butembo na juu ya Kongo yote. Basi karibu mwanabunge Crispe Bindule Mitono, raia ya Butembo. Hakuna vula. Tunamshukuru Mungu, tumpige mikono. Na wapigia asante. Wakati nilikuja hapa nyinyi wote, hata mvule ilikuwa, lakini watu walingoja mpaka vule ilituishia, na tukasema tutarudia hapa dutu waelezee mambo yenye inapita ndani ya inji. Unajua watu walikuwa na wasiwasi, wanasema sasa bwana Bindule mbona hukuja useme. Watu waliwaza bwana Bindule amefunga kinywa. Sasa tuliwaambia leo ni leo. Leo hakuna siri. Leo tunaeleza yote wazi. Kama mtu amekwisha kukosea raia, mimi najua watu wengine wako wananipata kwa radio, paske radio ziko napita, wasikilize mzuri. Kama umekwisha kukosea raia, ni hapa leo itasemewa. Haikukua jeba kaa, haikukua mwezo wa watoto. Ilikuwa bitu wanapanga. Unajua mimi nafatiwa sana. Meni ngali tu. Kepuye kona. Watu walikuwa wanasema Bindule ataonekana ndani ya nini? Ya prizo. Simie huyu. Mie huyu. Mwenye alikuwa anasema ni nani? Ministri kwa wapi? Ministre Sante wa ile siku iko wapi? Iko wapi? Iko Makala. Kabila anabaki kwa shamba yake huko Kingakati, ana tena fuhwar, iko tu mtawa nyie hapa. Kwani watu wako wanajidanganya, wanasema huko Kinshasa ni bwana Kabila ndiko iko na dirije, iko na kuongoza, iko naongoza inji hapa kwa Lwabu. Huko Kinshasa inakuwa rais wa inji anakuwa Felix Antoine Tshisekedi. Yeye ndiye anakuwa leo rais wa inji. Kumwanzo kulikuwa watu walikuwa wakistu
kustuka kidogo, lakini leo watu wote wanatafuta waje sasa mbele wakuje karibu naye. Leo utaona mimi napita hapa, wengine watakuya wengi kukuambia tumekusha kujiunga, sasa tumekuwa wamoja, sasa tumejiunga tusaidie rais, watasema hapa. Lakini ni kuwe ni kuambia kama amekuwa rais na watu wanaanza kukuya na kusonga mbele. Sasa kukua rais haitoshe. Kukua rais ni kushanje maisha ya raia. Meshanje maisha bado haiyashanje. Jua nini? Unajua wakati watu wanakamata madaraka huko Kinshasa, watu wengi wanaanza kusumbua. Wengine wanasema wanakamata mabiti. Unajua leo ukiangalia hata kwa government yetu utakutanisha ni watu wote sio wanakuwa wengi, watu wa hivi, watu wanafanya namuna yote bwana Tshisekedi ashindwe. Ndawaambia mfano tu mmoja inatuangalia huku, mfano ya Beni. Esi unapenda niwaeleze namna gani mambo ya Beni inapitikana? Wangapi wanaomba niwaeleze hiyo mambo? Sema utawala upya hivi na hivi. Mbinu leo mko nafanya nini? Yale nikasema mimi sina jibu ya kuwapatia, lakini mungoje mimi niwabebe wapi? Niwabebe mbele ya rais. Juu hii mambo yenye mnaniambia mumuelezee rais yeye pekee. Wandugu wapenzi, tukafika mbele ya rais, unajua yeye haiko sawa kabila. Kama unamuomba audience, nikimuita na hapa, nikisema population ya Butembo iko hapa na nawajibu sasa hivi. Yeye anatia anasema peuple d'abord. Akakamata wa député kukakuwa kupale de la nation na wa député. Wakati rais anakuja kutukamata, rais akasema hivi: muniambie shida. Wakaonesha watu wanaendelea kukufa Beni, na weye kazi yako ni kuchunga raia. Ndio tunakuja kupana ile malalamiko na tunapenda hii mambo iishe. Anasema mnatafuta tufanye nini? Wakamwambia tunatafuta tupike adui. Wanasema jeshi yetu toka kama sele kutoka kumwezi mwezi wa kumi mwaka ya 2014 jeshi yetu haipiganake, inakuwaka tu inangoya haipigane na adui. Akasema kweli. Akasema sasa mimi sitawajibu tunamia ile mbele sikukua ndani, sikukua raisi. Minaita chef d'état major generale hapa mbele yenu. Raisi akamuita akamwambia wadepitia wanasema nyinyi hamupigane huku, mnakuwa tu kungoja adui afanye vinyi anataka, lakini nyinyi hamupigane. Ya kusema wakitoka porini saa moja maadui itaingia inavamia inji, muambie watoke. Na hivi wakaongeza pesa ya kuangadre bale ba mai mai, kuwapatia chakula batoke waende mu centre de regroupement, na bakafanya centre de regroupement tatu. Moja ikakuwa Kalunguta, centre de regroupement de mai mai ikakuwa Kalunguta, jengine bakaifungula Rumangabo mu territoire ya Ruchuru, na ingine bakaifungula Mubambiro mu territoire ya Masisi. Na akatosha hiyo pesa ili anze isaidie kuangadre tuwa wafundishe kazi zengine. Ile ya vita ikaisha ya Beni, si wote tulikuwa kule. Askari katuambia nyinyi, inasema raia, hatuwezi tukashinda vita vya Beni bila soutien, bila kutunga mkono raia. Bakatuambia sasa nyinyi wanabunge mwende Beni mwambie raia kama setu fuasi mara hiyo tunapitana na tunamalizana na huyu adui ADF. Mawakati tulifika
walifika huku Beni kweli walipanga tukaona wakaingia ndani ya pori na hapo tukaona kweli wakapika adui fasi walikuwa wanaita lahe wakapika adui fasi walikuwa wakaita Madina wengine wakaingia pande hii ya Isale wakashuka ndani ya Grabene umwirungu mwenyu wakapikana pande za zanye nini akasema pesa tu mnaomba ngapi wakataya monta wakati wanataya monta raisi akasema mina wapatia nusu ya hiyo pesa na ile nusu ya ile pesa juu ya miezi tatu mupikane Beni na tusikie miezi tatu vita inaisha ndio maana alisemaka wataenda kufete tutaenda kufete Beni fete mlisikiaka ile akasema juu kitu enye munaomba ni pesa akatosha pesa kitu kasema wanabunge hatutamwachia hatutaachia wajeshi waende wao peke Beni sisi tukasema tu kila depute alipe pesa yake tuende Beni na hivi tukafika Beni wakati tulifika Beni juu hapo walikuwa wanasema mbidu leo kufika hapa kutia mimi kwa narudia Beni wakati tunafika Beni wajeshi tukaona wanapanga vita wakisha panga vita mina sawa kitu moja raisi alisema wajeshi wetu munasema na chakula hawana wakasema tunapana pesa ya chakula kila siku lakini chakula haifike akasema hivi sasa mukamate mtu moya mukamate komersa moya ya Beni akuya nauza ile chakula na ipatie jesu kwani yeye hataweza kuiba ile chakula juu ya nini ye pete iko mumagumu wako wanaua watu Beni atakamata pesa hilo serikali nampatia atauza chakula na wakakamata ule komesa Beni siwezi nikamtaya kwa jina lewa moja moja kati yetu wanamjua akasema sasa muende Beni mumepata vyombo vyote muende mupigane Beni na tuone resulta tukamwambia kupigana haitoshe tu wakafika wakasema watu waende ndani ya manyumba na wakati wanatia watu ndani ya manyumba tukafanya nini hakukua saha ya kutafuta ile pesa lakini unajua serikali ya leo sio kama ya mbele wakati tukasema tena turudie fasi rais anapatikana tuende tumwambie kama huku Beni wamekwisha kuacha kupikana majeshi wakati tukafika huku fasi ya kuona rais haiko kugumu tena tukafika tukamwona na tukamwelezea akasema mnatoka Beni simulisema alisema wanishaka mata fasi fulani wasema ndiyo metoka walikamata ile mafasi hawaendelee tena na adui anaanza toka pande za Rwenzori anaanza kuingia pande za Mangina na huku wanaanza kuua watu na kubeba watu akatuambia sasa tufanye nini tukamwambia dawa sisi tunaona dawa ni hii moya tu ni weye kushuka Beni ni weye peke kama komanda supreme wa jeshi kama komanda supreme wa jeshi ushuke Beni na uende umalize hiyo vita kwani pale hakuna mtu ataiba hata 1000 hataiba hata 1 franc congolais hataiba hata lomea uwe utakuwa pale na hii vita itaisha akatuambia kisha corona mimi ndashuka Beni na tafadhali nimalize miezi hii mbili. Nimalize ile miezi mbili. Hii mkutano ifanyike wapi? Mimi nikasema ifanyike Butembo na Beni. Wakasema wakaangalia Butembo hakuna aeroport. Watu watafika namna gani? Wa president wengine watashuka namna gani? Watafika namna gani?
Butembo wakaitosha wakakamata Beni, Beni vile vile wakaona haitosha wakasema ikuwe tu Nord Kivu lakini Goma. Sisi watoto ya Nord Kivu tukaenda kama mtoto wa Nord Kivu tukaenda tuelezee vile vile wengine kama mpango umekamatwa ndio hii na watu wote wakasema ni vile ilikuwa eleze nao. Sasa shida asema mimi ninakuwa na shida na Rwanda. Mimi kueleza na Kagame hivi nishitaweza kueleza na president wa Rwanda. Itafadhali wa ministre waanze. Mgomo ikaanza pale na ikaonesha kama Rwanda na Burundi wanakuwa ndani ya shida ya kugongana. Jengine kakuwa Kagame akasema anaweza kafika Goma, Museveni akaitika kakuya akasema atakuja. Kitu gani iliwafunga tena kukuja? Unajua hapa niliwaambia kisha Ebola. Niliwaambia hapa siku Ebola, niliwaambia nini? Niliwaambia itaisha na ile franga yenye watu wako wanakula juu ya damu ya watu itafanya nini? Watakunya kindingi. Hawako nakunya kindingi. Si wako na washaanza kunya na kuanza kuiba, wako wanaanza iba watu. Sasa tena hii magonjwa ya corona wakaonesha kama ndani ya Nord Kivu, unajua wanasema kuna kuwa watu wengi wana magonjwa ya corona, mukienda huku mtapata magonjwa. Tukasema ile itakuwa pretext, itakuwa tu kitu yenye wanasema tu ile mkutano isikue. Tukasema wazungu wamekwisha kuleta mambo mengi, tufanye tu ule mkutano Goma. Na huu mkutano wakati tutaifanya tuifanye kwa ile wanataka video conference, na mkutano itakuwa mkutano ile inashuka Beni. Kushuka Beni kwa biro fulani ndio ile oda itenda fika kusoda mwenyiko kule kufro, ile chaine de commandement inakuwa ndefu sana, na hii inaacha wanashindwa kupikana Beni na kwa napika unasikia hatu kupata ori. Tu ori ligui ilipita mubiba mingi mingi mingi. Sasa hii tulimwambia raisi kata mambo haya. Naye anasema narudilia kwa ili mambo mliniambia mbele, ili nikuwe karibu na tuone mambo itakuwa. Mimi nitakuwa Goma, ataikala Goma, na hili atakuwa natoka Goma, Beni, Beni Butembo, Beni, Beni Bunia. Na tunapikana na ile ile ADF. Saingine ADF iko hapa ilituma tabatu yake hapa. Tunabambia hivi. Sasa siku ya mzaha iko inaenda inaisha. Kwani watu wanadanganya sana. Unajua ilikuwa nakuwa mbele wakiua watu, hata wakiua mtu Butembo. Juu probleme ifike huko Kinshasa kwa rais ilikuwa nakuwa magumu. Sana sana ukisema wanasema wale, unajua wale walikuwa ni wapinzani tu, wale ni watu wa societe civile wanasema, lakini leo inafika. Na mambo hii inapatikana Beni, rais anajua yote iko inapita leo na iko kukamata mpango. Akikamata mpango akituma tena hizo pesa zitaibwa na muna ziliibwa, zitakuliwa na watu wataendelea tena kukufa kule. Tafadhali akuje nazo na kuwe karibu, naone hiyo pesa na nguvu wanawapatia wajeshi inaendea wapi. Kuna hata jeshi wenyewe wapate salere yao wenye huko kule. Unaweza kukomprende mtu kwa kufro hapate prime de guerre, hapate salere yake afike. Bibi yake kuna muita huko anateseka. Lakini ukienda kubageti kubije utaona pesa yenye iko natoka, utashangaa. Ukiona pesa yenye iko natoka juu wapike watu wa Beni, wapike hao watu maadui wa Beni, utashangala. Lakini hii pesa inaingia mikono ya watu, wale watu wanakamata pesa wanatia kwa mifuko, wanadanganya, unasikia unapita kwa radio wanasema sasa tumefikia fasi fulani, tumepika adui, tumefanya hivi, na ni uongo. Sasa inaomba yeye peke yake akuje. Unajua kila rais anakuwa commander supreme wa army.
akuja aone hii mambo inaenda namna gani. Parce que sisi wakati mnatuchagua hapa sio kusema tunaenda kwani tunakuwa ndani ya kikundi cha kash, wakati tunafika huku msiwaze kama sisi tunaenda. Sasa tunafika huku tunasema bon basi kila munduka nyabo tutoma vihiga. Hapana, sisi tunaendelea kusema, tunaendelea kuambia rais kama kitu fulani yaendeke. Haiko kusema utaiba franga mimi ni nyamaze. Kulikuwa jenerali moya, sitamtaja jina, mimi mnamjua tu. Wakati kutoka Beni wakamwanzisha kumsambisha huko, wanamuuliza sasa pesa hizo mlizitia wapi? Ilikuwa akababaika, kuanza kubabaika, kisha siku ine nasema ah mimi nakufa. Anakufa. Tuseme sasa hiyo nakufa namuna gani, na tunapenda tupate ukweli, pesa ilienda wapi? Hiyo pesa ya kupika adui za Beni, vitu wote walipana ilienda wapi? Sasa anafanya nini? Anasema anakufa personal. Na ikarudisha vitu nyuma. Ifa kuanjililia tena kumwanzo. Na tunawaza hii ndio vitu ilikuwa nafunga hiyo vita ya Beni. Sasa tunaambia hii ADF nayo hivi. ADF mbele moto ingie. Kama mtu yuko hapa ADF. Kama ADF wameingia hapa, wanaojulikana ni Waganda wa Minge. Si ni Waganda? Ndio. Mimi nasema ongo. ADF ni kikundi cha Waganda no, ni cha wa ni wa Uganda. Unajua inawaza mjue historia ya hii ADF. Namna gani ilifika huko? Kama nataka niwaambie, ninaweza nikawaambia. ADF inafika Beni katokea Uganda. Ilitokea Uganda, ilikuwa kwanza Nalu, hivi kageuka ADF. Na kutokea Uganda ilikuwa wakati kulikuwa vita ya Kagera. Vita ya Kagera ndani ya Tanzania, wakati Amin Dada alipigana na wa Tanzania Kagera, na hivi wa Tanzania wakawafukua, wakamfukuza, wakamupika, wakashimamisha. Huu polisi alisimamisha kuniambia ni angalie kinyota yangu kama iko napika mzuri. Nikapima kinyota iko mzuri. Sasa hapa Butembo wanasema watu wote wananiita, ni nyinyi mnaniita. Mnaniambia tunateseka. Askari polisi haiko tena askari wa taifa, wanakuwa askari ya kunyanyasa raia. Sio hivyo? Wako hapa, mimi nasema, mimi sisemake hivi. Wako hapa wanasikia. Haiko nyinyi ndio mko naniita kila siku. Wanasema hauwezi ukakatiriza hata upite huku wamefunga. Wanasema uko na dokima, usipokuwa na dokima ifoba ukamate upane raporo. Wati liingia ndani ya Kongo, mre Marechal Mobutu akawaacha na silaha, na ndio wakaingia ndani ya mlima ya wapi? Wakaingia ndani ya mlima ya Wenzori. Na hivi Museveni naye akaanza kusutenir wengine watu AFDL. Munakumbuka AFDL? Wakaanza kukusutenir watu wenye walikuwa pale Kasindi. Munakumbuka operasyo Mumbiri? Munakumbuka nini? Ni hivi ADF ilikingia ndani ya hii Kongo. Ni Waganda. Kama kuna kwa Wakongomani, kuna kwa Wakongomani wenye wajumbujumbu wenye wanaweza kuingia ndani. Me wengi ni wenye walinaswa, walikuwa kindinape, wanawapeleka milimani kule, wanawafunda, wanawatosha akili ya kimutu, wanatia akili ya kinyama ili waanze waue watu. Lakini tunajua kama hiki kikundi ilikuwa kikundi, ni kikundi kia Uganda. Ndio maana rais anapasha kuambia watu wanatuua ni Waganda. Huu mtu mulisikia Jamel Mukulu. Tunaambia meme rais, Jamel Mukulu alikuwa kijulikana kama mkubwa wa EDF. Sasa anakuwa Uganda, wamrudishe Kongo asambe. Basi anafungiwa, me Waganda wanamkatalia. Kwa nini? Si akuja tuambie kweli ilikuwa.
sasa tunawaambia wale wa ADF shai nafika watoke kama kuna ADF moya mwenye alifika hapa hawezi kosa kutuma hapa hata kidogo watu wao wa upelelezi hawawezi kosa kuwatuma hapa uende waambie waondoke na waache kuua raia sasa hivi moto itawaka na watapigwa watapigwa ile muzaha ya kusema wanajua kama watasikilizana na mtu fulani hata wapiga tena hata fanya hivi wanakuwa na marafiki ndani ya watu fulani ile itaisha takuya na jeshi nyipya rais yepeke atafanya upata atangalia operation na tutaona kama kutakuwa mtu tena mwenye takatala mwenye taiba pesa mwenye atafanya nini donge shida ile inapatikana Beni wako wanaipangia mekama watu wanakufa kisha ile operation ni pesa ziliibiwa ni pesa ziliitoka sirioka wakati mnaniambia mimi sisemee hapa tu mimi naita yule mkubwa yao nilimuitisha kwa commission kwa commission defense sécurité nikamwambia wananiambia Butembo kunakuwa 20 Carrefour mbalabala na kila Carrefour inapaswa kupana pesa kwa kamanda wa mji wa Butembo mkuu wa polisi wa jeshi ya Butembo na huyu anatuma Goma Goma inatuma Kinshasa nikamwambia manake wewe ndio uko naharibisha mgini ya Butembo akakataa akasema Butembo hawashimamishake mamoto juu ilipe mafranga wafanye nini unajua eske ni kweli wala ni bongo wangapi wanasema ni bongo ah wangapi wanaitika kama polisi hainyanyase watu warulaje wanyanyase watu wachumbe mdole inakuwa moya tunaona moya kwa hii diferansi na mbele ni nini tunapitisha kwa mkubwa wa jeshi tunapitisha na vile vile kwa rais alituambia siku atafika hapa mambo yote ataimalizia hapa hapa kuropwe aliniambia kama raia inasema kwa auditora anajua mgine hii mzuri pasika alikuwa huku toka zamani toka sijui Mobutu kwa nini hamuko mnafunga watu wananyanyasa raia barabarani wanakubana kwa kuri wanakucheki wana mapika marani alo sisi tunasema watu wasikuche kuharibisha hii mugini hii mugini nakuwa na watu kama sisemi hakuna mtu watasema watu wataogopa mina waambia faleni semie nao mbele yenu kama mambo hii hatuitaki hapa tulikuwa tunazoea kusaidia polisi tulikuwa tunazoea kusaidia gendarme wakisikia njaa kama wako wanatuchunga vizuri kwa nini shisha tutawasaidia tutawasaidia kama wako wanatuchunga baniambia kasuku inarudia tatu mukime prizele kasuku munasema lakini tuna njaa nani atakatala hapa kupana ata dimi mifraju ya kusaidia polisi esi wakitukia musekirite nani atakatala kuwapatia kuwasaidia wanasemaka wana bumela wajue kama sisi hatutaenda kutolerea ile bitu jushi ruenda sasa polisi inaenda kutia inaenda kukamata manyumba huku ruenda wanakuwa sasa na maparsele ruenda ni bongo wala ni kweli wangapi wanasema ni kweli ah manake mtu aliniita ilikuwa kweli sasa tulikutanana kwa haya pote ya Goma tulikuwa na generali mkubwa wa jeshi ya polisi tulikuwa na adjoint yake tulikuwa na mkubwa wa jeshi ya FARDC tulikuwa kusalo officiel salon d'honneur kwa aeroporo ya Goma nikawaitisha pale nikawaambia kulikuwa mtu wa Rwanda ametoka kuniita nasema tena watu wenyewe wanapatikana au wanachungaka nyumba ya komanda fulani tena wanasumbua nikamwambia kuna shida mimi nakuwa nao hapa nikaita wakubwa nikamwambia unaona nilitoka hapa nikasimulia na mtu huyu mtu ananiambia tena wanawasumbua pande ya Rwanda nasema ni nini nasema unakuwa
jeshi wakaita mkubwa wa polisi hapa. Mina yote atanichukia sana. Najua atanichukia, najua ndani ya roho yake. Mimi nasema vitu nilisema na vitu aliniuliza. Wakamuuliza hivi. Telefone melibre. Eske ni kweli unakuwa na nyumba huku pande ya Rwanda na unatia polisi pale? Anasema hapana hivi na hivyo. Anasema ni kweli basi tunaweza tukauliza tuna madone yote. Akasema mimi nakuwa huku na nyumba. Eske ozoto ngandako na conception Rwanda alobi mokonzi na zoto nganano porcheri. Porcheri ni nyumba anasema iko na shenga nyumba ya nguruwe. Nikaita ule ule mkaaji wa Rwanda. Eske ni porcheri? Anasema ngoja kidogo nikamate picha na niwatumie. Tukakamata picha tukaona na kuwatumia. Wakamwambia dance 48 alete ile rapport aoneshe kama ni kweli. Paske wakati namuna gani mie niko mkubwa wa jeshi, fasi yote kwenye kuna kuwa fujo, sasa ndipo mimi nenda pata parcel. Eske mimi nauzaka ile parcel mimi ni wananipatia au na kwa corruption? Tukatoka ndani ya hiyo chumba, nilisema ndasema najua wananichukia. Tukatoka ndani ya hii chumba, rafisi akakuja, tukaenda shi wote, tukashuka huko kwenye wanapeleka mizee kwa guverneri. Tuko na rais pale siasa tenant, najua mbindule hata ngo ya ngoe. Mimi namwambia excellence avec les hommages et le plus déférent, tuko na shida Butembo. Njoo hii na tumeiuliza pale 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 wakomandati wao wanakuwa wakakonfirme mbele ya rais, tutamaliza hiyo mambo Butembo. Kwa nini wewe uko jeshi, wewe uko polisi ni juu ya kuchunga raia? Hai raia shindo tunauzia kaili bateni, shindo mungi munauza ile mabunduki, nye njoo munauza vitu yote. Kwa nini mutakuwa munaenda kwenda kudege pili kama mtu alishinda? Kwa nini kila siku tu hatuonaka mtu mwenye ana pesa anashinda? Muniambie walidegerpire batu hapa na hapa na hapa. Muniambie hata fasi moja, fasi yenye walidegerpire yenye mtu asiyokuwa na pesa aliweza kudegerpire batu. Wakaniambia tukamate mpango gani? Mimi nikawaambia kwani wale watu wanapenda kuwa na shamba ndani ya mgini ya Butembo? Hii mugina ita bakiriaka ya watu tatu. Wanapenda kia wanda tutoke tuachie. Tukambia raisi hivi, kuna kuwa pori pande za huko karanteye kama senganteye, kama hiko na hektare moya Rwanda, waende wa mtaftie kule bore bore hektare moya shamba ende lima kule. Paske hatuta itika shi watoto wa hii mugine, watu tatu mbili wakapate mugine yote. Sasa shi tuende wapi? Tunasikia huu mtu aheshimie hata mtu mmoja, hata watu wa dini, hata sijui nini. Na ile kwa parmi ma dossier zitakiaka kuishia hapa hapa na rais. Tunaambia watu wa Rwanda, sio tu watu wa Rwanda, kuna kwa watu wa fasi mingi huko wanalia. Kama wale watu wanapenda ikuwe kama nduko kama wapi, kama wale watu wanapenda wawe na shamba, wawabembe huku bore bore, waende wakati shamba huku wapatie, kutakuwa miti wanakata wanalima, kwani kule inakuwa fore. Me hapa umugini bo mtu atakuya nasema unaona mie kuanzia hii matokeo na hii ri president de la republique kufika kwenye l'église ni kwa na kufunga manjia nayo kwenye l'église badili. Utasikia mtu anakuambia, anasema ilikuwa kwa kwangu watu wote wabomoe. Wabomoe waende wapi? Ulikuwa kwa wapi sawa iko na jengo? Mtu anatoka anatoka sijui. Unaona mtu anatoka Rutune. Anapanda sijui Mbolu.
anashuka anasema ile yote kwa watu watoke ndani. Tunasema huyu mtu unakuwa nani? Hii raia yote utasema uitoshe hata ukue ushakafanya. Unajua wanatushindaka juu ya nini? Wanatushinda juu hatujui sheria yetu. Bana profita kama ile nyenye wanasema ma jugement par défaut. Unaona wanakuletea document assignation. Unasikia mbe ni ya parquet. Ambo na sheri tulo kwa mlango wa parquet ngo mndoka ale hasenga. Ambo ali ukaye ka kwa ngura. Hauende fika kusamba. Sa uende fika kusamba bana profite wanasema akufika akufika wanakia kutoshea jugement mnakia sikia ba abavini shingo wenu oyo ba ulaya neromuka lua hano tukalutwa lushia we esho nyumba sho shitu kwa bomoracho kwa ukweli na hana sheria me ali profite jua na yua wakati ndabaitisha huku kuparke wakati ndabaitisha kutribunale watakimbia wataogopa kufika na nakula bile udongo. Sasa utawala wa leo haiko hivi. Hata ile majugement rais ataomba warudilie ndani ya hii majugement. Wawasambishe vizuri. Na watu wa mingi tunajua watawasuspendre. Mutaona bitu bimechange. Bitu bimechange. Ni vile mamete, si bitu binacha chanje. Alo, bitu yenye iko napitikana ndani ya mugine hii, sio bitu ya kweli. Wanasema maaman, ile tulikuwa ku wanajeshi wa rulaji. Wanalipisha kaaman, revombie 100 000 francs, 40 000 francs. Ile franga wanaitiaka wapi? Wanakama unamupatia kaibia na ingiza ndani ya siku wengine niliwambia hapa tutapigana juu teni ya polisi ya rulachi suwa kenakuwa na poshe wazi. Wakati wanakamata ata mimi nilifanya kosa, nilikuwa nikatembea ovyo ovyo. Kama wananilipisha amande sio vile. Siwezi nikalipa amande kwa balabala. Procedure ni namuna gani wa ndugu? Wakati wananishimamisha wananiomba, wananiomba nilipe amande. Inaomba kukue mutu mwenyewe anatayaka mutu wa degerate. Ule mutu wa degerate, ule aja wa leta de Gerade ananipatia nini? Ananipatia wanaita note de perception. Mina kamata ile note de perception, mina enda kubanke, mina kamata franga enye walinikatia kubanke, mina kuya na bordero, mina onesha ule OPJ mwenye alinifunga kama nimeripa amande, uniache niende. Tunakuwa surike ile amande inaingia ndani ya kese, ndani ya kese ya serikali. Lakini wakati unamupatia hiyo pesa natia kwa mfuko. Wakati tunawauliza wanasema hao, hata unasema sisi watulipe sisi polisi. Kama wakulipe kuna fayo polisi. Suto. Wanasema tunayua salere yao ni kidogo. Sasa salere yako ni kidogo, hakuna sheria inakuambia kama salere yako inakuwa kidogo na iba raia. Haiko problemu ya raia. Uliza watu wenye wanafanya bije kule, mupandishe mshahara watu, sio kukunyanyasa raia. Unasikia wanalipa jeshi 10 000 francs. Me ukienda angalia nyumba, utaona nyumba yake iko nyumba ya mamilio. Zinatoka wapi? Sasa tunawaambia utembo hatutaitika. Hatutaitika hii mambo iendelee.
kama hii mambo inaendelea niliona hapa watu wa IMC. Alors moi plutôt tu m'as convié ça me va pour pinzani na nibure. IDPS 37 ans ya opposition. Nous sommes wakati tukamata inji tuta changer. Ile vitu ni walikuwa naendelea kufanya wakati ya utawala wa Kabila. Kama unaendelea, alors kwa nini tena tufanye? Mimi nabia wakubwa hao wa vyama wanaokuwa hapa. Tulipigana mpinzani siku mingi tunasema hivi. Kama wakati tunakuwa ku madaraka sasa leo wanaendelea kunyanyasa raia. Tuko pale jirani. Sipokuwa tunaambia wale wakubwa waache. Tunawaambia waache. Tutapiganisha warudishe na ile pesa. Siku nyingine niliwaambiaka pata malipizi na kama wapate malipizi tuache. Wanapaswa pata malipizi. Kama hakuna malipizi ya leo shuu atatuambia kwa nini mlikuwa mpinzani. Watu wote wananijua pa Mbutembo nilikuwa opoza toka zamani. Sasa mimi taitika wanasema tuniingia kupuvua na muendelee kunyanyasa raia ila tutaitika tutapiganisha kile. Kwa ndugu wapenzi nilitaka niwaelezee mambo ya corona. Unataka niwaelezee? Unataka niwaelezee? Alors mbele niwaelezee. Sijue sauti itoke. Ndio. Unasema tunapanda tuelezee. Kama mnataka niwaelezee. Tunapanda. Wakati corona iliingia tulipika juu chini ili tuelezee serikali. Tukiwaambia hii ugonjwa kama tunataka iishe tafadhali tuende nayo na serikali na tusikamate pesa kuanza kuzipatia watu fulani fulani. Isikuwe tena siku ya Ebola. Juu Ebola ilikuwa. Me Ebola iliisha mbio. Me watu waliendelea kufanya tu kutazana kama Ebola iko. Me iliisha mbio. Juu ya nini pesa ilikuwa mingi. Muna ilikuwa kombie? Sanga nyilingia pa Beni, Butembo, Goma. Plus de 500 millions de dollars. 500 millions de dollars. Plus de 500 millions. Kulikuwa watu wakilipiwa bure, wakipaa nini, watu walicheza na pesa. Na hivi magonjwa haikuenda, epidemia haikuisha. Tukasema sasa corona tuitenge vizuri. Unajua corona tangu ilitoka ilikuwa 3 milioni tu. Kinshasa corona ikaingia. Wakati iliingia watu walitoka. Ile corona iliingia ilitoka wapi? Paske watu watasema Bindule ulikuwa nauliza kama corona ilitoka wapi? Source ya contamination. Mais source ya contamination ya corona Kinshasa ilikuwa watu wenye kutoka France, walitoka Ubelgiji, walitoka Swiss, walitoka Amerika, walitoka Canada, ndio walikuja na hiyo magonjwa ndani ya mji wa Kinshasa. Kitu ya kwanza walifanya walitafuta hao watu. Na kweli walikuwa wagonjwa wengi, wengine wakafariki. Me huko tukaona wakaikalisha. Wakaikalisha watu wenye wana elimu. Wakaikalisha washershere wote. Ili wafanye nini? Wapate dawa kwa hii corona. Watu walikufa kweli. Watu waligonjwa, lakini kisha miezi mbili kukakuwa dawa. Mulisikia wa daktari Munyangi wakakuya na dawa yao. Washeshere kune wakatosha ile wanaita protokole medical, protokole ya ile namuna kani wanaweza wakatunza corona. Nina waambia corona iliingia
hata ilikamata watu wanatumika kwa serikali wengi okay. Wamoja wamoja wakafariki na wengine wakawasove. Leo kunakuwa protocol, leo kunakuwa dawa nye wanapatia watu Kinshasa na wanapona. Kwa nini wanganga yetu ya hapa Butembo watumikisha ile protokole? Kwa ni watu wanakufa sana. Dayana kwa ile protokole shetu shakanza jitunza. Ukianza jisuspekte, unakamata chloroquine si yui kama si niliacha ile makaratasi wapi ya maordonasi. Kama unanza ziona sispe, unanza kunya chloroquine, unanza kunya vitamine C, unanza kunya zenke, unanza kunya sijui antibiotike gani. Unaenda pimisha, saa ingine ulikuwa nayo utafika kunisha isha. Me hapa kwa nini mtu asikie wana msispekta na mpeleka Goma? Ni nini yenye napitikana wanganga? Wanasema mumeza yuko na corona na mipongo. Nini inapitikana? Watu wanaanza kutunziwa Kinshasa wanapona. Sa problem. Corona Kinshasa iko tena problem. Kwani dawa ime watu wanapata dawa wanapona. Na turukua hapa Butembo wanasema ao ni kila siku wanakuwa na makaa mingi inaongezeka inaongezeka. Inaomba iongezeke mkweli. Mimi siongezeke mbongo. Kama watu ikiongezeka mbongo hata mupandishe kusema watu wote wamekuwa na corona watawapatia pesa. Hakuna pesa. Hakuna. Patia watu dawa dawa ile protokole ya corona iko mwende $8. Sasa vye nimi ni vitu gani? Iko chini ya $8. Patia watu dawa. Kama munaona anapata impatie dawa. $4. Watu wasiwazi tena watapata. Unasikia, niliona mtu mmoja alikuwa ananiita ananiambia ananitumia message anasema honorable Mbindule tafadhali unitafutie kazi kule kwa corona. Mimi nasema ah, kazi kwa corona unafanya kule huko munganga? Anasema hapana, ndio na ndio mbona nimechokanga to mwebola na hii epidemi sio kitu wa kucheza naye kusema mimi nitapata ndani pesa. Na wakitia pesa ndani ya corona itakuwa watasema nyote umepata hiyo. Ungoye. Vitu vishabadilika. Niliwaambia hapa watu siku moja walinipata hapa kwa radio. Nilikuwa kwa radio Kapi. Nilikuwa siku moja niko kwa nyumba, najua wakati tulimaliza uchaguzi hapa sasa tulienda Kinshasa. Kuliona watu wanatoka huko sijui mabuku wanaanza kubabaika kusema bwana Mbindule wasimu investire kama député. Jopo walinishindwa.